Mbora wetu kwenye maisha ni yule ambaye anaweza kaangalia opportunity, fursa zilizoko na zinazomzunguka. Na ambaye mbora kabisa ni yule ambaye anaweza kabadilisha zile opportunity zikawa zinamfanyia kazi yeye. Ushasikia mtu anakuambia the money works for me. Na kuna watu wengi wanashindwa kuelewa. You see, the difference is kuweza kuimba ni hatua ya kwanza. Alafu kujulikana ni mwimbaji ni hatua ya pili. Sasa kubadilisha kuimba na kuwa maarufu ili kupe pesa. Au mfano mrahisi unielewe, kubadilisha degree ije kuwa pesa au ajira. Na make sense? Kubadilisha kile unachokifanya kile ni fursa. Kubadilisha mazingira unaoishi yawe ni fursa. Hicho ni kitu kingine kabisa. So make sure you can even distinguish vitu ambavyo unajua katika maisha yako. Chakachua, changanya, angalia vitu gani ambavyo unaweza kufanya vikao vina mantiki kwenye maisha yako. Naitwa Shams Ramadhani. You need any consultations, unaweza kanipigia simu, namba zangu nitaweka hapo chini. But